Na mshisimila. Na boye. Na boye marzu. Na gaze. Gomai. Na gashuke. Asante sana. Asante ni sana. Kwanza nataka kuanza kusema karibuni sana. Karibuni katika ODM. Wale ambayo wamerudi nyumbani. Sasa mimi na furaha. Tulikuwa mkoa wa magharibi. Kuanzia Jumatatu, Jumanne na jana. Na leo singe kuja pande hii. Manake kesho kutwa tuko na hafla kubwa kule Kisumu. Ukumbusho ya miaka 30 ya Jaramogi. Lakini kaambiwa na katibu mkuu ya kwamba kuna wageni wanatoka huko Kilifi. Kwa pwani wiki inakuja. Kwa hivyo wale ambayo wanataka kurudi tuwapokea nyumbani. Nikaambiwa ati gavana na naibu wa gavana na senator na amina wamepiga simu akasema hii ni samaki kubwa sana ambaye hataki ipokelewa huko. Hii samaki mpaka tokeo mpokee kwenye makao makuu. Wale wengine watapokelewa kule chini mashinani. Ndiyo mimi nikabadilisha mpango yangu nikaja hapo usiku. Iji nije niwe na nyinyi hapa siku ya leo. Ninasema karibu ni sana, sana. Katika Biblia kuna ile hadithi ya mwana mpotevu. Ambaye alirudi nyumbani. Hiyo Biblia hiyo hadithi mnajua sana. Sitaki kuyarudia. Sisi tunafurahi vile mmerudi hapa. Sasa mimi labda najua kiini cha pa kuliko nyinyi. Manake kwanza tulikuwa na Kingi. Kingi ni mtoto yangu ya kisiasa. Mimi nilimtoa yeye, aliletwa kwangu akiwa alikuwa wakili kule Mombasa mdogo sana. Ndugu yangu moja akamleta yeye hapo kwa ofisi yangu. Akaniambia mimi jamaa anataka kujaribu. Mimi ndiye nikamchukua. Nikamlea. Paka nikaenda naye kule Magarini. Kwa sababu nilikuwa naambia hao jamaa vile mimi najua Magarini. Nimetembea naye pembe zote za Magarini hapo. Nikimfanya yeye campaign. Ile mara ya kwanza. Alipokuja kwa bunge, mimi mwenyewe kwanza nikaweka yeye kama waziri. Waziri wa mambo ya Afrika Mashariki, baadaye nikaleta yeye kwa mambo ya uvuvi. Akafanya hayo yote. Kisha wakati ya katiba mpya ilipokuja hii ya ugatuzi, akaniambia nataka kujaribu mambo ya ugavana. Kambia sawa, tutakuunga mkono. Nimekuja sasa kutoka Magarini nikaleta yeye Kilifi mzima. Mfanya naye kampeni, watu hawakuwa hawamjua yeye kule Karoleni, kule upande ya Ganze, upande ile hata Malindi na nini hakujulikana. Mimi nikatembea naye kila mahali. Mpaka baadaye akachaguliwa kama gavana. Tena kachaguliwa gavana mara ya pili. Sasa hiyo kipindi ilipokwisha akaleta maneno ati anaona sasa kuuza ODM sasa pwani itakuwa ni mzito sana. Anataka kuwe na chama ya pwani. Ya pwani wanaweza kukaa kwa meza na watu wengine wakati rasilimali inagawanywa. Wanakuwa na sauti ya kipwani. Tukamwambia kama hiyo ndio itakuwa ni mtindo, kila jimbo wataweza kuwa na chama chao. Lakini hii kama inakuwa ni kila jimbo ni chama chao, ipi itakuwa ni ya kitaifa?
Maana yake tayari hakuna kaunti inaitwa Pwani. Tumekuwa na serikali ugatuzi na sasa tuko na makaunties. Na rasilimali inagawa kule juu kulingana na uzito wa makaunties. Sasa kama watu wa Pwani wataendaje kwenda atiwanakwenda kuzungumza kama watu wa Pwani? Sasa wengine watakutema sisi ndio watu wa Nyanza tunakuwa kuwa na chama chetu. Sisi ni watu wa magharibi, ni watu wa mlima na kadhalika. Hiyo ni kutenganisha chama inchi. Lakini maneno si maneno ambayo imeanza jana. Tumejua kwamba hii ilitoka zamani sana. Kwanza Pwani wakati wa ukoloni ilikuwa imegawanywa, kulikuwa na ile kanda ya Pwani ile ambayo inaitwa maili 10 kutoka kule Lungalunga huko mpaka Kiunga ilikuwa inaitwa ilikuwa ni majimbo. Ilikuwa inaitwa the protectorate. Unaki ukiangalia ile map ya zamani ilikuwa na colony and protectorate of Kenya. Hiyo jimbo hiyo. Sasa wakati wa mazungumzo ya uhuru kule Lancaster House kulitokea delegation ambayo mingi yao walikuwa ni Waarabu. Walienda kule wakapeleka petition ya tunataka Pwani hiyo jimbo iwe part of sultanate ya Unguja Zanzibar. Ya ma delegation haya ikiyasoma katika ile rekodi ya negotiation ya Lancaster House utaona majina ya wale delegation. Hapo ndio marehemu Ronald Ngala alitoka na akasema ati Pwani ni Kenya na hakuna hata inchi moja ya Pwani ambayo itaenda mahali pengine, utabaki ndani ya Kenya. Hapo vile vile KANU vile vile kapitisha resolution namna hiyo, kukawa na mvurutano, lakini wakasema kama wanataka referendum ifanywe Pwani itabaki Kenya. Ile kitu ilikuwa nasema ongea juu yake ni mambo ya ugavi ya rasilimali. Ndio wakaleta mambo ya majimbo. Tunataka serikali ya majimbo. Ati kila jimbo iwe na serikali yake, lakini tuwe na serikali ya kitaifa. Mazungumzo ya Lancaster ilisenta kwa hiyo, na baadaye ikaamuliwa kwamba tutakuwa na majimbo, jimbo 7. Pwani ikawa ni jimbo moja. Lakini hiyo serikali ya majimbo ilikaja kavunjiliwa miaka 2 baada ya uhuru. Na ukaleta sasa hii mambo ya mkoa ya centralized system. Baadaye tukapigania mambo ya tena ya ugatuzi. Manake tukasema ile mambo ya majimbo walikuwa wanataka akilikuwa kuna ubaya. Kitu ambayo ilikuwa imewekwa kwenye msingi ya kikabila. Sasa tukasema tuwe na regions. Kule Bomas of Kenya, tukapendekeza regions 14. Lakini, wale jamaa walikuwa hawataki mambo kusiki mambo ya ugatuzi. Walikuwa hawataki kabisa. Sasa baada ya sisi kupitisha hiyo kule Bomas of Kenya, wakaweka tena jopo kazi ingine ambayo ilienda Kilifi. Iliongozwa na marehemu Charles Nyachai. Simon Nyachai. Kule ndi wakaja na wakatoa ile kinaenda the Kilifi draft, ambayo ilikuwa imebadilisha kabisa sura ya ile ni draft ilitoka nae kule Bomas of Kenya. Ilipopingwa, wakawaleta wengine kwa mkuu wa sheria wako tena akaja na ile draft yake.
Sisi tukasema it is either it is bomber's draft or nothing else. Wale wakasema ili sasa wako draft. Nifuza tukaenda pale ndio katokea chungwa na ndizi. Sasa chungwa ilikuwa ni kilipi na wako draft. Na yani ndizi. Na chungwa ni kusema tunapinga. Hapo ndio tulikuwa tuliketi pale msikia Teddy akamwambia nyinyi hapo Kilifi na tukasema tutakwenda kupinga na sisi kwa sababu tunaunga mkono chungwa ambayo ilikuwa ni la. Na baadaye tukasema sasa hii chungwa iwe ni movement. Ikaitwa Orange Democratic Movement. Yani hii ilikuwa ni kupinga katiba bandia ambayo ilikuwa imetoka kule Kilifi ikabadilishwa tena na bwana wako. Hiyo ndi ODM. Yani sasa ODM ni kusema sisi tunataka ugatuzi. Lakini ugatuzi wa kweli sio ugatuzi ya kibandia. Sasa ile draft yao iliangushwa. Baadaye kukawa na ile utata baada ya uchaguzi wa 2007-08. Tukarudi kwa ile Kofi Annan mazungumzo. Kwa ile Kofi Annan tukawa na mazungumzo na baadaye sasa wakaenda kule Naivasha. Niyo Naivasha wakabadilisha, wakasema hizi kama tutakuwa na hii mambo ya ugatuzi ziwe ndogo sana na ziwe mingi ili wanaweza kuwa control kutoka juu. Ndio sababu wakabadilisha badala ya regions 14 zikawekwa 47. Lakini katika ile ile Bomas draft Pwani ilikuwa liko moja, one region. North-eastern, kaskazini mashariki ilikuwa ni region moja. Zote ziko region 14. Hiyo nini bado ni kwa hivyo hii mambo yetu ya constitution making is still work in progress. Still work in progress. Wakati ingine transition mazungumzo, tuone vile tunaweza kuleta marekebisho kwa hii mambo ya ugatuzi katika taifa letu. Lakini kwa wakati huu tutaendelea mbele na yale ambayo tuko nayo wakati huu sasa. Sasa tuko hapa na Kilifi County na tuko na Mombasa County na Tana River na Lamu na Taita Taveta, Kwale na Mombasa. Haya ndio ni Pwani. Sisi sawa sawa. Kwa hivyo nasema wale ambao wamerudi, karibuni sana sana katika chama chetu cha ODM. Tumesema wale ambao walikuwa wanaongea, walikuwa nasema wanataka kurudi kuenda kwa kwa serikali. Sasa bwana King'i tulikuwa naye pamoja katika hii azimio wakati ile. Akaja akaongea na sisi akasema sasa nataka pa ingie katika muungano wa azimio. Tukakubaliana naye. Tulikuwa tunasumbuana na yeye na bwana Joho. Tumeketi naye kwa nyumba ya bwana Joho hapa kwa karibu masaa matano. Tukakubaliana na yeye basi waenda unda hiyo pa yako, lakini ukikubali kuja kwa azimio sawa sawa. Joho akamwambia yeye mimi siendi na wewe. Enda peke yako. Akaunda hiyo pa. Baadaye akaja akasema pa ako ndio iko ndani ya azimio. Na kafanya kampeni kama azimio. Alikuwa naongea na yule jamidari Mathethe. Ndio yule ndiye alikuwa injini.
ambaye alikuwa anaendesha hiyo mambo. Eh? Sasa lakini baada ya uchaguzi namna hii pap anasema sasa yeye ameruka ameingia Kenya kwanza. Vile walifanya na ile chama inaitwa UDM. Maana yake baada ya uchaguzi kama wako kuwa na hiyo malaya ya kutoka na kwenda pande ile nyingine. Azimio ndio ilikuwa na viti mingi zaidi. 165. Kenya kwisha ilikuwa na viti 152. Lakini baada ya hata jamaa jaapishwa tayari wengine wamesha toa talaka. Anataka kwenda pande ile. Lakini hiyo talaka yake haikuingia. Hakusema mara tatu. Mimi naona wale wengine sasa wamesema wanarudi. Eh? Ile ndoa haikuitika. Ndoa ile haikuitika. Sio? Sasa ile ile jamaa amerudi mbaka kule pake yake. Na mimi na furaha sana kwa mmekuja na hata kifunguo mmeleta. Na kwamba ile nyumba mmefunga kabisa. Hakuna mali kingi itaingia. Akipiga hodi hapana. Sasa akibaki pale abaki peke yake. Sivyo? Karibuni sana. Mmekaribisha nyumbani. Kabisa, kabisa, kabisa. Na hiyo nyumba ambayo imerudi. Sasa hiyo nyumba. Tutakwanza tutafanya ile kitu ambayo inaitwa. Tutafanya ile sherehe. Ya kuisafisha. Sawa sawa. Sio safisha sawa sawa. Okay. Kwa hivyo na kingi sasa tumemwambia akibaki abaki peke yake. Chabaki peke yake. Hii ni tofauti sana na kama wale ambao viongozi wamechaguliwa wanaamua kuruka kwenda ngambo ile nyingine. Hawa ni watu ambao hata wana viti yoyote. Lakini wanaamua kisera. Tunataka kurudi kuungana na ODM. Hii ni tofauti na wale wabunge ambayo wanaruka, wanafanya mambo ya usharati, wanaangenda katika nyumba ile nyingine. Wale ndio tumesema warudi kwa wananchi, wachaguliwe upya tena kwa chama chao hiyo ya UDA. Tuyoni sawa sawa? Tumeliona vizuri? Kwa mimi nataka kusema karibuni sana katika chungwa. ODM. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. ODM. Tuko tayari. Asante sana. Tunaweza kupiga picha. Baba, kwa heshima yako, tumeandaa viti hapa nje. Tutaketi wengine, alafu wengine tusimame ili sote tuonekane kwenye picha ambayo tunapiga kwa kipamoja.